Mimi kusema ukweli kila nikikaa nikifikiria najibawabu najitafuta najitawanya lakini najisikia tafashi. Sielewi. Yaani sielewi kila nikimwangalia mke wangu. Yaani inaleta inakataa sijui nini tufanye. Maana tunahangaika lakini bado hatujapata ithibati kamili. Hali ya mke wangu bado sio nzuri. Mke wangu anaumwa na wanja wake. Unajua bwana shemeji mimi nilikwambia hili swala. Hili tatizo kuhusu dada ni hospitali. Si unanielewa? Lakini wewe ukiona mimi nazungumza kitu akili yangu sio kama imenoki, sieleweki, sina maana yoyote na sina chochote ambacho naweza nikakushauri. Hapana! Hapana! Wewe ukisema hivyo unakuwa kama unanisimanga. Si umeshanielewa? Huyu chanzo cha ugonjwa wake tulikuwa tuko ndani tunacheza karata, tukasikia dirishani kuna mtu anaita kishepu, kishepu, tunatoka nje, hatukuona mtu yoyote. Kumbe kaitwa na jini. Wewe leo hii mtu anaitwa, tunasikia mambo ya ajabu ajabu. Mara mapaka yanalia. Mara kitu gani unakuja kuniambia ni ugonjwa wa hospitali? Ugonjwa wa hospitali itakuja kuitwa na mtu afu tukenje tusimuone. Hebu naacha babu yako bwana. Usilete habari zako za kijinga jinga. Wewe ndugu wangu unataka tufanyaje? Hebu tuzungumze sisi kama kaka, mimi nachoomba jamani tusigombane. Sisi kama familia. Hali ya shia wifi kama mnavyoiona. Cha msingi tumsikilize tu, tumwaishe hospitali. La sivyo atazidiwa uzaidi. Kwa hiyo tunafanyaje? Tuje kama wanaume bwana. Sasa wewe shemeji ndio wewe huko ndio mwenyewe. Mimi si chochote kama unavyojua mimi ni mgeni na nilikuja kwa swala la dada kwamba anauma. Kwa hiyo ndio mwenyeji unajua jinsi gani na kufanya mchakato ili tujue yeye tunasipata vipi tumpeleke hospitali. Yeah. Kwa hiyo hapo sasa hivi tubadilishe uwana tujaribu katika mambo ya hospitali eh? Eh, ndio inavyotakiwa hivi. Sasa tukisema tutoke kama familia hapa na mgonjwa mpaka hospitali si chini ya 40, 50, 30. Wewe hauna hata 30 huko katika mitandao? Zitokee hapa. Na hela zote nilizokuja nazo umeziona na zimetumika zote huko huko tukosema tupeleke. Kwa hiyo ndio mwenyeji hapa katika hiki kijiji. Unajua jinsi gani na kufanya ili mradi mchakato uende ila ipatikane tumpeleke dada hospitali. Sasa mimi nahangaika vipi? Mdo wote tuko wote hapa tunahangaika nahangaika vipi? Mnanichanganya sasa naanza kujisikia kianga yanga cha mwili. Nafanyaje? Hebu niacheni mimi nitajua sasa nafanya vipi kupata hiyo pesa. Manake anaona kama mmenisusia familia yako mpo kibao mna mandugu mpaka madiwani, mna ndugu wengine wana hela lakini wote wamekaa kimya. Mnaniachia kisa kuja kuoa. Hamna huruma na roho yangu. Hebu tuli wewe Dauji. Wewe kaka muangalie mgonjwa mpepe enzi, mtajua anapata wapi hiyo pesa. Mnanivuruga sasa. Hapo mnanivuruga wallahi. Mkojani. Vipi bwana tunani? Salama kwema. Kwema bwana. Ndio maendeleo vipi? Bwana tunashukuru Mwenyezi Mungu akuche kuna kucha. Mwenyezi Mungu hajatumba kunguru tunapumua bila ushuru. Mm. Ninachotaka kukisema bwana Mandondo? Ndio. Ndugu yangu nimekwama. Nimekwama wapi? Nilipokwama bwana kama unavyojua mke wangu anauma. Shida yangu ni azime 1030 au 40. Uniazime ndugu yangu, baada muda fulani nakurejeshia pesa yako. Kwa bahati mbaya ndugu yangu bwana nilikuwa hapa natoka shambani kwangu. Mhm. Shambani kwangu kuna mananasi nilikuwa nimeweka vibarua. Sasa natoka kuwapelekea zile hela ambazo nilikuwa ninadai kwa sababu nilikuwa napalilia nini nyasi nini. Sasa nikisema moja kwa moja nifika kwa mkojani nikawasalimie kwa sababu nilipata taarifa kama kuna mgonjwa anaumwa. Anaumwa. Anaumwa homa kubwa, magonjwa makubwa ya kidunia. Hebu niazime 1030. Si nishakwambia 1030 sina mkojani bwana na wewe. Mbona bwana? Hivi wewe Mandondo utakuja kunisaidia lini kwenye maisha yako? Au unasubiria nife ulete ubani na sanda? Wewe mara 10 kila nikikufuata kukukopa hela, wewe hela huna. Mara ya kwanza nimekausha. Mara ya 10 leo nimehesabu. Kila siku mara nimetuma pesa Shinyanga, mara ndugu yangu nimetoka kulipia ruku, mara ndugu yangu sio nimetoka kufanya nini? Wewe bwana una roho mbaya. Mara 11 mimi nitakusaidia. Wewe bwana una roho mbaya. Kwa hiyo itakuwa hiyo safari ya 11 mimi kazi yangu kukukopa wewe tu sina pesa. Wewe bwana una roho mbaya. Hata uko kanisani unajifanyia una utumishi, sijui una kitu gani, unajifanyia na uzuri ya ibada, una lolote. Roho mbaya imekuja. Binadamu gani una huzuni na wenzio? Kanisani lazima bwana. Wewe mara 10 nakukupa pesa ndugu yangu kila siku unanipiga piga sound. Hebu na tuachane na mambo ya 30. Wewe una bega? Ile bega shilingi 500 tu mfukoni. Una shilingi 500? Eh ndio. Bora hii sasa sikia. Hiyo 500 hebu nipe hivyo ndugu yangu. Sasa hii motion tanulina nini? Wewe bwana una roho mbaya. Kuanzia leo tusijuane. Hebu nisikilize. Kuanzia leo usinijue kwenye maisha yako. Ukiniona napita huko pita huko kama nimekupata laka tatu. Nikipita kushoto pita kulia, nikipanda kwenye daladala shuka, nitakuja kukuua Kiarabu. Nitajivalisha mabomu, nikuone nikukumbatie tu ulipuke. Putilia mbali. Putilia pwete. Hebu toka bwana. Basi sasa nakwambia nitakupa kesi umenibaka ufungwe. Wewe mtu gani una huruma na wenzio? Na ukifungwa na miaka 30. Na msamaha wa rais ushaisha. Sijui utasamehewa na nani mbwa wewe. Nikubaka kwa tabibi na umeona angiri. Toka chakuma. Nitakubaka kwa tabibi na umeona angiri. Toka. Mbuzi wewe. Mtu gani una huruma na wenzio? Mtu gani una huruma na wenzio? Unakuwa kama shetani.
Uone hii watu huruma. Eti bro kweli sio kuona huruma namna hii. Unateseka unataka kukopa hela. Yeye anakuletea na magari vipi bro kweli? Sasa mimi nakwambiaje? Sumu ya panya inaua panya. Sumu ya mtu inaua mtu. Sawa. Tumalize hii. Wewe umekataa kunywa? Ah, nikupe wewe unywe kwanza. Wewe umekubali umekataa? Mimi nilishakwambia inaua mtu, sitaki kufa. Ah, unakufaje wewe niamini mimi haufi kunywa? Wewe mbona unapenda kubishana? Tutafute mtu. Ah, mimi nakupa unywe. Na mimi ninachokwambia hivi, kuna sumu ya panya, sumu ya mamba, sumu ya mende. Ukinywa mwanadamu yoyote mwenye figo, moyo, maini, unakufa. Kila sumu ina sehemu ya kwenda. Sumu ya panya ipo kwa ajili ya kuua panya. Sumu ya mbu ipo kwa ajili ya kuua mbu. Sumu ya mamba ipo kwa ajili ya kuua mamba. Sio wajinga kuandika pale juu kwamba hii ni sumu kwa ajili ya panya. Ujue inaua panya. Sasa wewe mtu unakuuaje wakati panya ni kitu kidogo? Wakati mtu ni dude hili unakufaje kijinga jinga? Wewe una wapi sumu ya mtu? Zipo. Sikiliza tusibishane. Wewe usitaki kunywa? Na mimi sitaki kunywa. Tafute mtu aliyokuwa tayari kunywa. Tumpe sumu ya panya tuone anavyokufa ili uamini sana. Sasa ili kukuonesha mimi na uhakika. Natoa 30,000 wewe toa jiwe. Ah, mimi natoa 30,000 wewe kajiwe. Fresh? Ndio. Ah, ile utakuwa umenila? Sijakula. Mimi nataka hela yako. Na mimi nataka hela yako. Basi mimi natoa 20,000 wewe weka. Nakwambiaje? Mimi natoa 30,000 wewe weka jiwe. Mimi nakula hela hiyo mwanangu. Hamna shida. Zetu tukatafuta. Asione. Joku. Jamani, Zamida. Kuna habari gani? Hebu naye dakika moja. Dakika moja. 1 minute. Dakika moja. Anaendelea vizuri. Yuko bulbul. Hebu dakika moja pia. Wewe mwanamke, sio umeshanielewa hiyo. Kuna vitu vingine tunaongea mimi na wewe kama wanaume. Sawa. Sio tunashirikisha madem yule mdogo wangu ni dem na dada yako ni dem. Kwa hiyo tunazungumza vitu vya kiume. Sio umeshanielewa. Mimi nimehangaika kutafuta 30,000. Nimekosa kila ninomfuata kumkopa hana pesa. Lakini bwana anasema bwana Mungu hamtupi mja wake. Nimefika sehemu nimekutana na mabwana fulani wawili. Wale mabwana ni watu wa promotion. Wana promotion yao katika uchunguzi wao wanamtafuta mtu ambaye anaweza kunywa sumu kwa shilingi 30,000. Mimi nikauangalia ule mchongo nikaona mimi natafuta 30,000. Nimewaambia naweza lakini nikamwambia niacheni nirudi nyumbani. Alafu saa 10 tukutane sehemu kwa ajili ya mimi kunywa sumu, nikinywa sumu wananipa 30,000. Kwa hiyo mimi ninachokitaka bwana Kirangaso, mimi nakwenda kunywa ile sumu ya panya. Wewe unanitafutia maziwa ndani, kuna maziwa ya mkojo. Ukiniona nimekunywa tu ile sumu ya panya, unakuja na ile glasi ya maziwa, unaninywesha, natapika. Kutapika unalipwa 30,000. Kwani nitakufa? Natumia akili katika kuendesha maisha yetu bwana. Sasa ndugu yangu unaona umeshaanza kuchanganyikiwa. Yaani umeanza kuchanganyikiwa kabisa. Wewe unaenda kunywa sumu ya panya kabisa kwa sababu ya mkojo. Ah bwana usiniambie mambo ya kipumbavu bwana. Nimekuita nimekuwa na mtoto wa kiume rijali, una akili timamu na kuna mwanaume unazungumza vitu vya kipumbavu. Wewe unanionea huruma wakati nafanya vitu vya msingi kwa ajili ya maisha yetu. Kwani sisi tunasaidia familia au unaniona mimi mwanadamu? Bwana utakupigia chuma sasa hivi. Kuna nini? Huyu mimi namuelewesha vizuri kuhusiana na maswala. Wanaume tunatakiwa tu tunanywa ndevu. Ndani kwangu kuna dawa za mgonjwa. Alafu chini ya uvungu kuna matanda bui. Hebu nenda kafanyie. Wewe mtoto wa kike vitu vingine nao wanaume kwa naongea unajiweka mbele kama kitambi. Hebu ingia ndani bwana. Takuchanjia sasa hivi. Ingia ndani kafanyie. Wewe ninavyokuelekeza kitu Kirangaso natakiwa unielewe. Si unanielewa ndugu yangu? Unatakiwa unielewe. Mimi nakuelekeza kitu kwa maslahi ya dada yako. Yule ni dada. Sasa bwana shemeji nakwambia kabisa. Hilo jambo unaloniambia mimi ni la upumbavu na halina maana yoyote nakueleza. Kwani unakufa wewe? Unakufa wewe? Haya tufanye nakufa. Sina kufa mimi na maisha yangu. Ile ni sumu wewe, ile ni sumu utakufa. Bwana weji tumia akili na wewe panya mdogo mwili wote huu nakufaje kwa sumu? Na kilo 90 panya afiki hata robo kilo. Hebu nasikia bwana. Usitake kunikorofisha. Fatisha ninachokuelewesha huu mji wangu. Unachotakiwa kukifanya wewe uje na kikombe kama nilivyokuelewesha. Ukiniona tu nakunywa ile sumu ya panya wewe unakimbia unanipa glasi ya maziwa na tapika. Kutapika unalipwa 30,000. Ngojani ushauriki ndugu yangu. Kama unaona ile swala linakufaa wewe, sawa haina shida. Unakufa wewe? Lakini hilo ni tatizo, ile ni sumu ndugu yangu, utapotea wewe. Kwani unakufa wewe? Haya, kama unataka hivyo sawa haina shida. Mimi nitafanya unavyotaka. Lakini kaa ukijua kabisa, hapa tutakuwa na maiti moja na mgonjwa mmoja. Haina shida. Tushazoea kufa warabuni. Unakufa wewe? Hebu nisikilize. Tulifanya ile jambo kama nilivyokuelekeza. Sasa hivi ndio na
Nakwambia kashenge ya upepo wewe. Amara vipi ndugu? Pendeje. Poleni kwa kunisubiri. Asante. Mipango iko vizuri kama tulivyokubaliana. Full complete, yani vitu viko vizuri kabisa. Ndio vile vile? Vile vile, hamna tatizo. Sawa, hakuna shida. Sasa mimi unajua bwana sipendi mambo ya kona kona. Mimi napenda straight to straight. Sio maneno vizuri. Mimi hiyo sumu nakunywa. Sio maneno. Lakini kitu ninachokitaka hela yangu kwanza. Kunywa kwanza sumu. Usipokufa tunakupa hela yako. Kwa nini ngumu kwa? Nyinyi mnataka kunidhulumu sasa? Tunakudhulumu wakati hufi. Mimi nakwambia hufi. Eh, mwana mambo yako tutagombana bwana. Usione kama sisi wazulumati. Pesa hii hapo. Sijafosiwa na mtu yote. Mimi nataka nionyeshe kwamba hiyo sumu mnaobishana ni sumu ya panya, alafu mimi ni binadamu. Ili mradi tu kama mmenunua sumu ya panya, mimi nakunywa. Sio sumu ya binadamu bwana. Acheni kudanganya danganya watu. Sumu ya panya, sumu ya panya, sumu ya binadamu, sumu ya binadamu. Ninachokitaka ni 1030 kwanza. Kunywa sumu kiustarabu, utapewa hela kiustarabu. Ninachokitaka kwanza ni pesa yangu. Kama mtaki niondoke. Chukua hiyo. Weka. Ila yela asiege bali. Weka. Ajuu. Haina shida. Mnafikiri mnaelewa? Tunajua za hivi, tunajua za hivi, tunapanga za hivi. Baba changanya. Changanya sumu hiyo. Kiuboa. Wanyama mnaona mmenikomaa. Sisi ndio watoto wa mjini. Hiyo inamtosha. Bwana, sikia nikwambie. Usipokufa vizuri, ukifa pia usitulaumu. Hii sumu, ni sumu imechanganywa na sumaku. Sasa ukipiga baba unyanyue tangu nguo. Unaganda baba na kifo ni hapa hapa. Na usitulaumu. Sawa, eh bwana Masela? Wewe kuna sumu nyingine umerudisha? Hii nyingine naomba niweke hapa kama ugoro. Sisi unafikiri tunaogopa vitu hivi? Sumu nyingine naweka hapa kama ugoro. Mimi ndo mkojani. Mnanitishia na sumu? Sumu sisi tumekunywa toka zamani. Unajua tunazaliwa tupo kwenye sumu. Unajua unakufa kigaidi sana wewe. Nataka nionyeshe maajabu saba ya dunia. Kama ushie kusoma maalifa jamii kuna sumu na maajabu saba ya dunia. Ndio haya. Advertise. Anaweka kwenye ugoro alafu hiyo nashushia kwanza. Alafu siku nyingine nitaambia mnitengeneze chapati ya sumu ya panya. Weka mzee. Weka. Yule jamaa analo ngumu. Natenda kuchimba kaburi tunachukua sisi kwa mzee. Unaona kwa bwana? Pigia na hii baba. Mungu anampenda kwa kiasi ila muda si mchache. Mimi nilikuwa nakutania. Mimi najua hii ngoma inaua. Nilikuwa nakutania kule najua ngoma inaua. Balagum.